Asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize ukanda mmoja wapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni. Thank you.
As the ministers of God,
in meditations, in afflictions, in necessities, in distresses, in strifes, in imprisonment, in tumult, in labors, in watchings, in fastings. Amen. Yes. That's a very good point. Why am I saying that? Don't have any type of offense.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hilo ndio neno tutaombea usiku wa leo. So the thing we shall pray for this night. Hakuna neno la maana. There's nothing more important than kulinda kuwa na umoja. Than getting the state of being one. Bwana Yesu alilinda hilo neno. The Lord Jesus took care of that. Kwa dunia hii. What was on this earth? Analinda kuwa na baba pamoja. He was taking care of staying with them, together with the Father. Mimi na baba tu mmoja. We are the Father, we are one. Mimi na baba tu mmoja. Amen. Amen. Siku moja nifika mahali kama hapa. One
wakati kama huu. Wezangu wamekuja siku huu. Na mimi nani napelekwa prison. And I was taken to prison. Naangalia mji wa Mombasa vile umepangwa. I looked at the town Mombasa how it was developed. Through a window. Kwa dirishani. Through a window. Kila mmoja anashughulika kupeleka nguo maua nyumbani mwake. And was saying, yeah, take clothes, kama huo sasa napelekwa prison. And at that time I was taken to prison. Kupika hivi kuingia. Staying in the prison. Nasalimiwa na makofi. I was greeted by stories. Lakini ikawa na mwingine mfungwa ambaye amezoea. But somebody who was used for the prison. Na yeye kwa kuja. He told me home fear ema. Hawa ni walio. That's how they are. That's what they do. Amen. Yeah. Unaona ndugu zangu? You see my brother? Kwenda mahali. You go to place. Then I saw the lady greeting me from Aelezwa. I was thinking the news of house and prison through a window. The people of your family are all right. You don't go to heaven until you ask permission from this place. You must get permission. Nikajifunza kuwa na adabu. I taught myself how to have good manners. Hallelujah. Hallelujah. Wewe wapendwa, so my dear brother, usiwe mkwazo. Do not be an offense. Kuna vitu vidogo vidogo. Some small things. Maneno madogo madogo. Some small words. Neno la Mungu. Now we call by God. Imiye. Tabia umesahau na amani na wandugu. Masafisi. Mbe. Upenda wandugu. Masafisi. People. Kushiriki na ndugu. You must protect them. Yale ulikuwa uyawezi. To repent. Mas
Asuko tu. But there's no difference. Ukiwa ujui kutubu. Huwelewe kutubu. Kutubu dhambi. Kuwacha dhambi. Geuka. Shikika. Shetani aende wapi? Where will they go? Change. You go where those things usual.
please do so much. Kamwambia mhubiri, usiniombe. Don't pray for me. Na malengo kukwambia kwanza. I want to tell you first. Ni hapo. Sio mzuri sana. Ndio kwanza. Asana mimi, usiye tusini. Nilisema neno kama nilikula kiapo. I said something as if I had taken an oath. Singi dini ya Elisha. I never go to the religion of Elisha. Sitaingia dini ya Elisha. Don't enter the religion. Anatoka hapa mazimbani. Kwa mazimbani. Nilisema mimi sitaingia dini ya Elisha. I said I never go into the religion of Elisha. Leo nimekuja kwa dini ya Elisha. I have come into the religion of Elisha. Mana dini ya Elisha. Well, this one you know, let's go to the hospital. Sasa nimezunguka uganga wote. Uganga wote na aina. Sipoti. And if there's any type of healing. Haya nimeamua. Nenda kwa dini ya Elisha. Adore Yesu sana. He doesn't go to anything medicine. Sasa. Now. Niombewe vipi mimi bila kutubu. Pray for me. Yuko hapa na nyumba yake. The home is one day. Wana mika makofi. Kwa kile hands. Wako kwa kile hizi. Kwa kile hizi. Kwa kile hizi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwa huku sikusa makofi. This is what it is. Kwa huku sikusa makofi. This one has repented. Huku mika kutuku. This is what it is to repent. We shall know you at the time of the break. If you are in your God, you will not be able to do it.
from the other end. Amén. Amén. Mira, mona, la mujer mía.
Yes, I know. It's something. That's a movement in the bed.
Despite some reason, sin. Now,
akanambie tume basi tangu jana nilipokubaliwa mbele alafu Yesu ndiye anasema kwamba mwalimu sina hata cha mmoja my teacher I don't have a single line to me sina I don't have it nimekuja kukushuhudia I just have to testify to you amen yeah pepo tule pepo zakon pepo tule tajima zakon This is how you see the one in front of you. Amen. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. One day I was praying with ducks. Basi bata wangu mmoja akatoa watoto wengi. So one of my ducks hatched so many. Nika uka shibuyi. When I woke up in the morning, bata nalia. The duck was nalia kule na kule. Ana hata katoto kamoyi. Small but that way. And I say, who is sitting on this piece of mine? I say, it's not for my thing. I took a small rope and laid a snare and traps on it. You pick up a little bit. That animal was crying for me to go and untie it. And they pull out my Nikapenda
Chipito, mano,
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki. Mwanadamu wateseki bure, aishipo hapa ulimwenguni.